go to Nyeri, and now headed to Giakanja. Thank you to Elohim Tours and Travels. Ndio host wetu leo, second to Giakanja. Huyu anaitwa? Anaitwa Daniel. Daniel. Daniel mtu wetu wa keyboard. Huyu anaitwa aje? Naitwa? Hey. Nani? Na huyu mwenye kwa hapa. Ehe, na huyu, huyu ameringa. Mose. Ehe, huyu ni mtu wetu wa camera slash sound. Huyu ndio dere, mwenye metutuwa mbali sana. Mbali sana. Aya, tueleke. Next ni Mose ya kunje kiti, watu wa backbench. Hi, Ezra. Hi, do you pick that? Hi, we're not passing.